Ni takriban mwezi mmoja baada ya msanii Wisdom kutangaza hata kufanya mziki wa gospel tena. Wisdom ambaye alitimu miaka 26 mwezi Februari mwaka huu amepata kazi ya kuwa music and content manager wa Bahati. Yo, vipi shabiki? Kama ndio mara ya kwanza unaitazama channel ya TV54, usahau kusubscribe. Kwenye mitandao ya kijamii Wisdom na Bahati umezidi kutaniana na kupongezana. Upande wake Wisdom aliandika kwenye Instagram page yake @wisdom254. Happy to announce to you my new job, official Bahati Kenya Music Manager, time to make more money. Bahati amemkaribisha Wisdom kwenye nyumba yake EMB Records, akipost kwenye ukurasa wake wa Insta, quote and quote, "Congrats at Wisdom Kenya in your new job as Bahati Kenya Music and Content Manager, let's make more money now." Zaidi, mke wa Bahati Diana Marwa aliwapongeza wawili hawa na kusuggest waanze na team building kabla ya kuanza kazi rasmi. Hizi hapa ni baadhi ya jumbe kutoka kwa mashabiki na masuperstar mbalimbali kuhusiana na tangazo la Bahati Kenya. Inakumbukwa Bahati alitangaza kufunga EMB Records mwezi Aprili mwaka 2020 akisingizia kukosa support kwenye gospel industry. Feel free kuchangia kwenye story hizi kwenye comment section. Aidha, unaweza tufollow pia kwenye Instagram @TV54Kenya.